Yesu ni Israeli. Ah jamani. Ngoja nikuulize. Maria Mtakatifu alipata mimba kwa uwezo wa nini? Sasa ile kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni nani? Kama utamkuta sasa kumbe sisi tumekombolewa na damu ya waizi. Ngoja nikuulize kitu kimoja. Ngoja kuna kitu nataka nikuulize. Ile baba yake Yesu ni nani? Si Yusufu. My God. Baba yake Yesu ni Yusufu. Ngoja nikuulize kitu kimoja. Kama Yesu alizaliwa na Roho Mtakatifu, ile ukoo wa Yesu una maana gani pale? Eh? Ukoo wa Yesu una maana gani? Ukisoma Biblia inasemaje? Utapata mimba kwa uwezo wa Roho. Tena Yusufu Biblia inasema kabla hajamjua, yani alishangaa mke wake ni mjamzito. Akadha kwa kuwa alikuwa ni mtu wa haki, akadhamiria kufanyaje? Kumuacha kwa siri. Lakini Roho Mtakatifu Mungu ndiye alishuka. Katika hicho. Kwa hiyo tunakikataa. Hicho mimi huwa nakikataa. Biblia hiyo inakataa hicho? Ah, yani pale huwa kuna nani kidogo zilitokea pale. Zipi? Kuna unatakiwa uende ukasome sheria za Wayahudi zilikuwa zinasemaje. Unaona? Sikiliza, Biblia inasema hivi. Sasa ngoja mimi nikuulize kitu kimoja. Unajua akiwa ni mtu wa ukifanya hivyo, utaifanya Biblia hiyo, ndio maana watu wengi huwa hawataki kwenda kanisani. Ukifanya hivyo. Kwa sababu sehemu nyingi kwa Biblia anaongea kwamba Yesu alikuwa ni shina la nani? La Daudi. Sasa kama alikuwa amezaliwa na Roho Mtakatifu, ile shina la Daudi inakujaje? Mbona anasema wa sehemu nyingine anawaambia mimi nimetoka juu. Nikiwaambia hapo ya juu tayari utaelewa wapi? Sasa hapo alikuwa anaongelea yale mambo aliyokuwa anawafundisha. Kwamba yale aliyokuwa anaongea yeye, na wale watu. Ninashukuru. Unajua ndio maana anasemaje? Mimi tukiwa tunazungumza habari za Biblia, tuwache ujanja huyu ndio ambao tulionao, akili ambayo tumeenda darasani. Tumeweza kufundishwa na watu tukakaa, ila tuliangalie neno linasema nini hapo. Kama ukiwa na tofauti neno, unaona, mimi nikiwa na tofauti zangu ni mahali gani ambapo tutakutana pamoja kama watoto wa Mungu. Sasa hapo inakuwa ni ngumu kukutana kwa sababu gani? Sehemu nyingi kwenye Biblia, hata ukienda kwenye Warumi ngapi, Warumi ni 1:3 anakuambia kwamba Yesu au na kwenye Ufunuo wa Yohana na sehemu nyingine anakuambia kwamba Yesu alitoka katika shina la Daudi. Ni sahihi. Na ukienda ukasoma, kwa sababu Biblia ukisoma katika Kiswahili, kuna maneno mengine kwenye Kiswahili huwa yanaongeleaga kitu general. Unaona? Unatakiwa uende ukasome nini? Kigiriki. Unaona? Ngoja nikuambie. Unapoenda kuangalia lile neno shina, unaona kwa Kigiriki inaongelea kwamba ni kwa mfano kama wewe baba yako ni nani? Umetoka kwenye ukoo fulani. Na Yesu alitoka kwenye ukoo nani? Wa Daudi. Kwa nini sasa mimi sikukatalii? Mimi sikukatalii, lakini nakwambiaje? Kwa nini Biblia iandike Yesu ametoka kwenye ukoo wa Daudi? Okay. Kwa Wayahudi mneno Masihi nini? Masihi inamaanisha ni mteule. Mtapaka mafuta, si ndio? Mtapaka mafuta. Tena ni Bwana. Ehe. Sasa huyo Bwana kwa Waisraeli ni yupi? Ilikuwa ni miongoni mwa nyumba ya nani mle? Sasa wewe, mimi sikukatalii unavyoongea, lakini mimi swali langu linakuja, kwa nini Yesu atoka kwenye mbali ya Daudi? Kwa nini awe shina la Daudi? Kwa maana natakiwa tujue. Hilo neno ambalo Yesu alivyoambia kwamba yeye hilo, yani kwamba alikuwa amedhamiria kumwacha, si ndio? Kwa siri. Tena Biblia inasema alikuwa ni mtu wa haki. Ndio maana baada ya kuona mwanamke mjamzito, ndio maana nakwambia alikuwa ni mtu wa haki. Kwa sababu hii Biblia imetafsiriwa na hao na watu wajanja, unaona? Katika ile kitu kinaitwa translation. Issue ya translation, I know. Ukiwa unasema translation ya kitu, kuna makosa hata kisauti huwa yanatokea. Sasa katika hiyo, sasa pale ngoja. Wewe unaamini Biblia ipi? King James ama ipi hiyo ambayo nyingine zimetolewa? Sasa King James nayo si ilikuwa ni tafsiri kutoka Kilatini? Okay. Hiyo ambayo sasa ni sahihi. Na unajua kutoka kwenye pale King James kuja kwenye Kiswahili kuna makosa tena aliendelea mengine. Ngoja tufungue nini hapa? Tufungue Wagalatia. Unaona? Wagalatia 4:4 anakwambia hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Maana yake hapo ni nini? Yaani hebu rudia. Kwamba Wagalatia 4:4 anakuambia hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Na ndio maana unaona Biblia Mungu alisema amezaliwa chini ya sheria. Chini? Amezaliwaje chini ya sheria? Si chini ya sheria za Kiyahudi.
Yaani ile amezaliwa na mwanamke chini ya sheria. Kuna kitu ukienda kusoma kwenye mambo ya Walawi kinaitwa kinaitwa kwamba kwa Kiingereza tunaita purification law. Kumtenga mwanamke. Unaona? Kumtenga mwanamke anapopata mtoto wa kiume. Unaona? Na kuna sheria nyingine zilikuwa nasema kwamba mwanamke akipata mimba kabla ya kuwa kwenye ndoa anatakiwa apigwe nini? Mawe. Ndio maana Yusufu akam. Kwa hiyo Yusufu alishamjua mke wake kabla alipofanya makosa. Kwa sasa Roho Mtakatifu, Biblia inaposema kwamba yule Yesu alitungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwani ile uwezo wa Roho Mtakatifu ilikuwa inamaanisha nini? Ile ni nguvu ya Mungu ambayo inafanya kazi. Nguvu ya Mungu ilikuwa kwenye ile mbegu ambayo ilikuwa inaenda kumtunga Yesu. Kwani hiyo haiji? Na ukienda kwenye lugha ya Kiebrania kuna aina mbili za mabikra. Kuna bikra ambayo inamaanisha mtu aliyefika wakati wa kuolewa, na kuna bikra ambaye haja, tunasema kwamba hajawa penetrated, kwamba hajaingiliwa na mwanaume. Hasa hapa kwa Meli alikuwa anaongelewa bikra gani? Hapo ndipo nakwambia issue za translation inakuja hapo. Kwa sababu tunaweza kupishana kwa sababu hili neno hili la kwamba alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hiyo si ni sehemu moja imeongelea. Lakini ukienda sehemu nyingine paka kwenye manabii, watu wanatabiri kwamba Yesu atakuwa ni shina la nini? La Daudi. Hata ukienda kwa Isaya, ukienda kwa Yeremia, unakuja kwa Paulo mwenyewe. Okay, anyway, ngoja nikutafutie andiko. Ngoja uone. Shina la Daudi. Shina la Daudi. Sahihi sana, ngoja. Au ngoja mimi nifungue kwa sababu nina Biblia moja nzuri. Hii Biblia inaenda kwenye nani? Wewe nitajie hapo unaenda kwenye nani gani? Alafu nakuta ile sehemu ambapo anasema mimi maana maandiko kiasi. Yaani uwezo wa kukaribu sana hapo. Ile sehemu anasema hivi. Alisema maonaje habari za mwana wa Daudi? Atakuwa ni nani? Nao akasema mjomba. Niko hapa na ni hapa. Kama unakumbuka mafungua ya la. Ngoja. Unajua Kiingereza kidogo? Bona Romani 1:3 anakuambia concerning his son Jesus Christ our Lord which was made of the seed of David. Which was made of the seed, mbegu. Sasa hii hapa okay. Hii hapo unaweza kaenda kwenye Kigiriki huko. Hiki huko. Mimi Biblia yangu paka ina Kigiriki huko. Naenda kuangalia kwenye maana kwa Kigiriki. Yangu naweza kazifika zima. Unaona hiyo neno seed kwa Kigiriki. Unaona hii hapa. Seed. Unaona? Sperma. Inaitwa sperma. Inatokana na neno sperm. Rola. Hii hapa. Yeah, kwa sababu Kiingereza kimezaliwa na Kigiriki, unaona sperma. Sperm. Unaona? Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna wale wa Kristo wanaosema kwamba Biblia inabadilishwa. Ukienda kwenye original translation ya Biblia, kila neno lina nani, lina namba. Utakuta kwa mfano hii sperma ni ngapi? Ni G4690. Hata ubadilisheje, ile original itabaki kuwa vile vile. Unaona? Kwa hiyo twende kwenye hiyo maana yake sasa. Kwa sababu mimi Biblia wanasomaga mpaka Kigiriki na Kiebrania. Ndugu yangu. Sababu hawa jamaa hao waongo. Wao umejaliwa labda kujua lugha. Maana ingekuwa ni hivyo basi wale ambao wana lugha tu ndio wangeweza kumuona. Unaona? Maana ya tatu inaitwa simene. Simen. Simen nini? Simeni. Nini? Simani. Simeni ndio sperma. Sasa Lola, hiyo ni lugha. Si ni lugha tu hiyo. Anakuambia the product of this semen, seed, children, offspring.
Unaposema offspring ni kwamba mimi ninapozaa mtoto. Unaona ni generation ya nani? Ya Daudi. Ndio maana kwenye Biblia umekupa ukoo wa Yesu. Ule kama angekuwa amezaliwa na Roho Mtakatifu, ukoo wa Yesu ulikuwa wa maana gani? Kwa kumbe wanadamu wamekombolewa na Wayahudi. Yeah. Damu ya Kiyahudi. Wanadamu wamekombolewa na yani kwamba Yesu ni Myahudi kutoka katika kabila la Yuda. Biblia mbona imeandika mara nyingi? Ehe, ngoja twende mara ya mwisho. Ngoja twende kwa Yakobo mwenyewe alitabiri. Yakobo fungua nani? Fungua Mwanzo 49. Mwanzo 49. Wakati Yesu anamuongelea Yuda, wakati Yakobo anataka kufa alipokuwa Misri, alianza kuwabariki wanaye. Mwanzo 49 fungua. Mwanzo 49. Mwanzo 49. Kumfungua mstari wa 8. Ukianzia huku Mwanzo, Yakobo alikuwa anawapa watoto wake wote nani baraka, anakwambia 49 ngoja tuanzie moja afu tutaruka. Anakwambia Yakobo akawaita wanao akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Ukiruka 8 sasa kwa Yuda. Anakwambia Yuda, ndugu zako watakusifu. Mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Wana wa baba yako watakuinamia. Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda. Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke ni nani atakaye mwamsha? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda. Unaona? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria katika miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye miliki. Ni nani huyo? Ni nani huyo? Yesu. Ambaye mataifa watamtii. Katika nani? Yuda. Ngoja tufungue hapo nielekee. Ehe. Fungua Mathayo 22:42. Mathayo 22. Kwanza 41. Anakwambia, na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, maonaje katika habari ya Kristo? Ni mwana wa nani? Wakamwambia, ni wa Daudi. Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Bwana akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wa kuume hata nitakapoweka adui yako kuwa chini ya miguu yako. Hapo. Umeelewa pointi anavyosema? Eh. Alisema, mwaonaje habari za Kristo? Sasa atakuwa ni mwana wa nani? Wakasema mwana wa Daudi. Akawauliza tena ni maneno yake. Akasema Daudi akiwa roho, kwa nini anamuita huyo Bwana? Sasa hii unaona, yani kwamba yeye Yesu wakati anaongea alikuwa anajiongelea kama mwana wa nani? Ngoja nikupe ilifikaje kama mwana wa Mungu. Sasa wao walikuwa wanamuuliza maswali. Je, wewe ni mkubwa kuliko baba yetu nani? Daudi? Ibrahim, Daudi na nani? Sasa Yesu akawarudisha kwenye Zaburi ukienda. Zaburi, Daudi alitabiri kuhusiana na Yesu. Kwamba Yesu aliambiwa na baba yake kwamba kaa mkono wa kuume mpaka nitakapowafanya maadui yako wawe chini yako. Sasa hapo swala la Wayahudi lilikuwa ni kwamba kati ya wewe na Daudi katika ufalme wa mbinguni nani atakuwa na mamlaka zaidi? Endelea kusoma mbele. Endelea. Kwa hiyo tuendelee. Hapo anakuambia basi Daudi akimuita Bwana amekuaje ni mwanae? Wala hakuweza kujibu neno wala kuusubutu mtu yeyote tangu siku ile kumuuliza neno tena. Hapo hiyo kitu ambacho anasema hapo, alikuwa akiwaambia okay, huyo Daudi huyo ambaye nyinyi mnasema huyo Kristo atakuwa ni mwana, na walimfahamu kwa sehemu. Wanalikuwa wameanza kuamini kwamba ni yeye. Akasema sasa mnaonaje habari za Kristo? Wakamwambia atakuwa, akawa tena akauliza atakuwa ni mwana wa nani? Wakasema wa Daudi. Iweje Daudi katika roho anamuita huyo ndio bwana wake? Umeona hapo imesemaje katika? Katika iweje hiyo? Yaani kwamba katika roho. Iweje katika roho anamuita Bwana? Kwa hiyo unajua kwa Biblia kuna maana nyingine za neno inakuwa ni kwa wazungu wanasema literally, kwamba unakichukua kama kilivyo. Alafu kuna maana nyingine inakuwa ni mafumbo. Ndio maana amekwambia katika roho. Hilo walielewa, wakasema hakuna mtu tena aliyemuuliza neno. Walifika mahali wakaelewa, wakakaa wakajua kwamba hapa tumekana na lengo lake ilikuwa wajue wanaongea na nani. Sasa sio tena habari. Sasa ngoja nikurudisha tena sehemu nyingine. Kuna sehemu Yesu alikuwa anasema kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Wayahudi wakawa wanaulizaje, je, huyu
si mtoto wa yule fundi seremala. Sahihi. Walikuwa wanauliza. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wanajua huyu ni mtoto wa nani? Walikuwa wanamjua vizuri. Wayahudi walikuwa wanajua kwamba huyu ni mtoto wa nani? Yesu aliitwa wao walikuwa wanamuona katika nani zao kwamba ni mwana haramu. Kwa nini? Hata baba yake hiyo huyo Yusufu huyo. Yaani Yusufu hakufika mahali akamjua kwamba Yusufu alimjua. Kwamba Yesu yeye alikuwa ni mwana haramu kwa nini gani? Alizaliwa nje ya nani? Kabla zile taratibu za Wayahudi hazijafanyika Yesu akawa amezaliwa. Na hii swala la Daudi kutabiri Yesu. Kumtabiri Yesu hili kwa inaongelea katika nini? Ufalme wa mbinguni. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ezekieli 37, Biblia inakwambia Daudi tena atakuwa mfalme wa nani? Wa Wayahudi. Sasa Wayahudi wale walikuwa washasoma Agano la Kale, hasa wao wakawa wanachanganya. Sasa kama wewe utakuwa mfalme wa Israeli, Daudi je nafasi yake iko wapi? Unaona? Okay. Mimi naomba kaka tutakuja kae tena. Kwa sababu leo nina haraka, ndio maana uko na kuna kikao fulani. Haya. Mimi nipo tu. Sasa mimi mwenyewe nimekaribia kuondoka. Nashukuru. Yeye atakuja kukata. Haya, ngoja mimi niendelee kidogo. Haya. Ngoja mimi niendelee kidogo alafu. Ukija unajua ukija mkikaa mkaongea inakuwa ni vizuri. Unachambua neno moja baada ya jingine. Unaona? Na kuna hiyo kuna mada nyingine inaitwa nani? Kuna inaitwa nini? Inaitwa serikali ya mbinguni. Serikali ya mbinguni itakuwaje? Kwa sababu na haitakuwa inaendeshwa hivi, kutakuwa na serikali kama ilivyokuwa kipindi cha Mfalme Suleiman. Unaona? Nafasi ya Daudi itakuwa wapi? Na kama ukienda Ufunuo wa Yohana 7 anaongelea wale watu 144. Ushawahi kusoma? 144,000. Ukienda kusoma Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo kuna maada nyingi ambazo kanisani wanazikimbia. Ukiwauliza wanakuambia kitabu cha Yohana hakijafunguliwa. Sasa hakijafunguliwa mpaka lini? Unaona? Wale 144,000 kutoka katika kabila, kila kabila 12,000. Sasa watu wanakuja wanakuambia hao walikuwa wanaongelewa ni wana wa Israeli wa kiroho. Bana, wana wa Israeli wa kiroho. Sasa hii ya kiroho ukienda kusoma kwenye Warumi, ni Warumi 9:11 anakuambia wana wa Israeli ni kwa jinsi ya mwili, sio kiroho. Hiyo ni Paulo alikuwa anaongelea hilo swala. Wana wa Israeli. Kwa yani jinsi ya mwili. Kwa jinsi ya mwili. Hiyo ilikuwa ni Warumi ngapi? Na ndio maana sio wote kwamba waliozaliwa na yani Wayahudi wote tu kwamba eti ni watoto wa ahadi, wala haiko hivyo. Anakuambia Warumi 9:1 anakuambia nasema kweli katika Kristo sisemi uongo, dhamira yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu, kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharamishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu. Naona sasa ndugu zake kina nani? Jamaa zangu kwa jinsi ya mwili. Ni jamaa zake kwa jinsi? Ya mwili. Kwamba Paulo alifika sehemu akawa na uchungu wa injili mpaka akatamani yale mambo aliyopitia Kristo na yeye apitie kwa ajili ya ndugu zake kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Naona hawa ni wakina nani? Ataendelea kukuelezea. Anakuambia ambao ni Waisraeli. Naona wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati. Kwa hiyo hapa alikuwa anaongelea makabila 12 ya Israeli. Hapo zungumzia torati ni hapo. Kwa hiyo hapa hii haina kwamba sijui Wakristo watakuwa ni wana wa Israeli wa kiroho. Ile kwa Biblia haipo. Yaani utasoma mpaka kesho kutwa utaiona. Unarudi tena kwa hao jamaa hao hapa. Hawa hapa. Ukienda huko kwenye seminari zao kwenye mambo ya theolojia, wao wanawafundisha kitu kinaitwa replacement theology. Kwamba ile replacement, ile kureplace ni kuweka kitu mbadala. Oi. Kwamba wana haya, wanaamini kwamba wana wa Israeli Mungu aliwatupilia mbali alafu akawaweka mbadala ni kanisa sasa. Dini. Kwa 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 kwa
Ah, poa.